Though siamanya ndo akwithwa ociaisi Alex Kasuki TV masoma konita wa Alex Kasuki na umundi ngwete ya kilungu kimanya kitawa andume kitumi na kila kiungame wone kambuni munene wa usobia wanzui na wanake wita wa Extreme Spa and Salon. Extreme Spa and Salon mateni kitamako ni munene wa wita wa JB Apartment mwilingilo we kanisa ya Deliverance Church Kitengela na indi kwa bombe yange umakuni azimukusila nambani ino noti mwanza imwekenda 583 tu humundi cha andume kitumini na mweni na ulani mwini wambathisi ya kumukumia na kumutaya ngai either aitwe lesia chalo chake cha wathi kibwani hata na kithio to kibwani hata kumaila wambisi kwina kuonenda kwa saibu so na mwanya uyu kwanda yasi otheni muthoche mweni witu atutabi aumetaba. Karibu sana Akim. Asante. Yes, we wata. Museo. Wande nesa. Yes. Nenda usije kamera ya otabia ndo weta wa uhu na usiaitwa bana umetaba kwa ukubi. Ni kwa timu ya sio nitawa Akim Muema. Numete Makueni County Makindu Kibwezi West constituency. Na siaiwe bandu beta wa Loitoktok Kajiado lakini yani ite Makindu. Kwa huu nitungia ngaimo bea nundu wa Alex ndo chomundi niki chake cha Alex TV yeah. Welcome. We muthoche muno ni we mwani kana we musi. Nini siwe mwini wa mathisia kumutaya ngai. Wambie kwina makani wiva. Nambiye kwina tene niyo kamwana kaini ni muina ngimbe wondo ne anoi. Tene niyo Sunday school no naina nathi primary na bina high school na area no bina lakini yuko ambia ku record music ukethia no withukiwe na record my first song in 2019 wathi wita wa kwengai. That is last year but one na nenda tutana maulika katika music ndo sini wasia iwe bina jimwe wasia wani mwaina wewe background ni bwana ata kitu tuyainge twaseiwe twisiana Mwanza dadi wa kwetu wa Joshua Muema na mam Jen na tuyaume ana na itu atatu na siawa kitu na hivi yepo na ndiza kwa sia like twai sawa munuki ukwati lakini ngaiti moseo ndendethe tie na akandevyo kwikalo nake na family yo madinala meko tukokitano namo yeah and kubika muno naze nongai. Okay, niwese lango kolia background ni koliate niwe thawa komio niwe thawa kuiwa sukulu niwe thawa tumaura mathemba tosi kukoma une ngomete muno ngako school mala maingi kwanza naingia day school high school lakini nasoma na nami nana ngai ndethia na vitone sana mpaka campus na ngaiti munene. Okay. We munini ila tese baby ndaitha utese ukatwika chao ni wewe na ndoto kana ukatwika mwini ila wewe munini pio ne mwini ngena ndoto esu lakini nabika kwambia ni form 1 nibona ndiye kuona ni ndo na form 1 munde thae mundu muima. Yes ni woli ati as in ni wona ila waina ni wewe na passion like ila kana ne baninga tuka either mwini kana mundu ukona nikirikuwa na music yeah ninewa umuno makona asima kwa no negwo maindavia yokethia no meona bena wini we bandu. Okay. Akimu asome school weta wata primary na asome school weta wa Nzau primary Nzau primary we Makindu na secondary na di a day school weta wa Mukameni mixed secondary school. Mukameni iwa hata muka Mukameni mixed secondary yeah na mine ya. Okay. Yeah. Wamilita school mwaka wipa? That is form 4 2013. 2013. Okay, you tuzi kanga likoni ya music nebi ndajiba wewe umundi usuni wa tani this studio kana nebi ndajiba waandikie wathi waku ambe
wathula nandikie wa mbe na ni primary ni standard 7-6 niguo natungie wathi wakwa wa mbe na ndiaulwa niguo na ndiawandika vandu ndo au record na ndiao record mpaka umundi lakini nesi record my first song from that time over like 10 years yukumana natunga wathi wakwa wa mbe yateki over 10 years nikana neso record wathi wa na niwe wa recordie tigwo na recordie lakini wo bona no ngwiso ko record okay so I mean wandika na you know na go we go ndiacha wandika okay ni wena go wathi wakwa mbe wita wata wathi na record yo mbe wita Kwingai na ni album wathi zu album ni ya Kangoli wathi wita Kangoli okay album yita Kangoli song you album yita Kangoli but lakini wayakite mbe Kwingai na watoto ni hapa nini tukagwa Kwingai ndo wathi ucio Kwingai ni wathi wa kuonania undu ngai ukila cha mundu saila kwi mathina undu tona kuikitia na sindu mbingi kwa unambia mathina mandino na maunya masyo maita thina mwingi wangoni thina wauka uelava thina woka mwendwa uelava noka kwaku no thuthio thina woka nenga Yesu we mubimbite ni maundu noka iwa withiva noka kwaku Nguite Kwingai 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 na niwiwa koko kwake tikuito undu tatonya kuka hakeka chama kinene na ivono cha Kwingai wow wathi suni musione ni wese ni pata ni wese tondo nini se odona ngukulia ba tondo ni wese wathi wandika wa in a different ways wathi usu wandikie niki we yandu Kwingai kana wena revelation ya bwana to wathi usu na wandikie nundu nasia mathina matwete anduni na nona somie na thina ningi oli nola nonie na kubikabu nundu wathi usu na recordie 2019 wethia maisha mako ndu mailini ngona no chama ndu niono maisha mako maendeo na kwaliko netha no kabola kinu kethia balani nai last year jebo ne this year kuno kana ase Kwingai mundu ndakethe banza akwengo one maisha komata kavenduka very sure okay so why were recording wasiokie wa recording wathi ungi weba after waina Kwingai na ina Kwingai ni wana recordie wathi wita wa Kangoli Kangoli is my favorite it's my favorite ina ko Kangoli because ne tukise wathi usu ne wese ne tukise wathi ni wa una message bito muno what was it about it wathi usu ndio kwata na hii conference bandu wetu wa mwingi na wethia pena atabani ingi matabana say in a different way na kindu kila nesio mana kimwe kinene ni kana Yesu we Biblia ni nundu Biblia ne ngai ndeto ya ngai ne ngai yo mwene Yesu usu we Biblia ne woli ka ngoni situ ila twa mwitikela exactly na jitu amukua nundu aenda na itu kila bandu aingwa kindu kiteza kisa kutusinda nundu tinake endi ni waitu saila tunena saila tuboya netha nikawalukoka walitoka kemea nundu Yesu endini yani enaku it has a very powerful message by the way ne gana nesa kwelewa na havi kutukise evinda maita maingi ngai enaku aingwa kindu kisa kusinda na kweli kwitha wina that wina mwiki kana wina ke nundu ningi no kwikia no through kwikia it's all about kwikia wami no kwikia alikande ni wakutio wow oni we wanda minaja Nguite Yes wow oni we waandikie na waina Kangoli na kwa recorded ndi
kangoli na record of the same year 2019 but nesa uka release yeah I think na release 2019 December 2019 December okay kwa dia bau musiazi wa Alex Kasuki TV omonde tuna mweni wita wa akim Muema na ni mwini wa mbadhi ya kumukumia na kumutaya ngaina ndokoleka na tu Facebook live Alex Kasuki make sure ni wa share na ni wa comment na ni wa like broadcast ito ya omonde ni wana mondo kwa siya hello guys eto wa Fidelis Ndonda na ungeto wa Mary the Derrick siya hello tukopoa Extreme Spa and Salon ni salon ni nene kana ni kampuni munene wasobya wanzwi na wanake na otendike JB apartment umwelingilo we kanisa ya Deliverance Church Kitengela na hindi ando ame kuya kana mena parking ya kuya na ando ame na wifi kondo wa maybe uketha uenda kusisia kila uenda kuseuga simone kwa kumena free wifi na kenda wese kwithia ni wona kila ukwenda umabi kila kusala nambani noti monza imwe kenda 583 5 kenda 5 na hindi tuzio kwa akim enge akim nenda kulia ndani ya kulia how do you kana wandika mbathi sia kwata mbathi sia kwa kindu kimwe no nabe kwithikisho mbathi sia okay badila si alam an na nende na kwithikisha ndigo biti yoka na Nundu Nguite Yes. Good. Ainengo neto. Nundu Nguite Yes. Nundu niwe ni mukuru. Aiko na ngo bwanyo. Ndeto yake yindi wakwa. Ainengo ndeto. Na wekia ndeto. Nundu ndeto isi umere kola kwengai. Siema kwitha sina sikito muno. Netha na ile atatu. Kabisa. Siema kitano ile atatu. Kwa undi sasa ai imwene ni yota ane na mukanga ukethia yine na. Ngogelo tuko. Ngogelo tuko ngandika. Aje. Okay. Lakini nendeta na onanziani no niwe wathi ukite kanona ndi minister ndino bana president worship tuino kanisa ni wewe bwana no niwe karidhi mkoka ka wathi fulani na twamina ndindo zo simu wako ndi record ka voice note oni ko ndo ta kana ndo kala andi ukana uzibe mwini ungewe kala andi akasoma maandiko akazibane ndo bakumya wathi na akatatana akatumekela tu itana kengo creativity kondo ekau lakini you na wathi wathi to wa kwengai kindu kila naandikite no ikora sisu ya kwengai lakini sindu istanza show then naindi kwiki yo studio wow lakini no sio ndiye kwasa alama andika wathi ni kindu kithuko no sio kuandika muno nikituma house wani ane sana okede ne we kia content na with the time we correct yeah na with the time we correct onda correct ite ola wakwati kwa kuya tutingu twa studio kana be mundu wa twa studio akuya ina kana be no wa tongo isi pena mundu andethe isi ambonye studio ndia ina the studio ne so kele ni namba mundu kwitha kwili eta wa oyine pastor eta wa Samusi pastor Samusi mwese Samusi aliwa wa ndongo isi ambe na kina studio okay na wewe hapo ningino basio studio yetu Sam studio ya hiyo moja then oyinji si mwana uzini pakana bado yo mentor wako na role model wako no for nekalite miaka mingi muno ndeni na mentor na wewe penola nona tona isondeti okay twekali miaka 10 tutaweza kuona na one on one na wewe ninendete mbadhi yake na revelation ile mbadhine na sindo mbingi nondo kuna awadhi ya kwa my role model ni Wilberforce Musioka wa John wera wa John Wilberforce Musioka wa na ninge kwa my role model sangi awadhi woke awadhi suni musio mundu suno hote thesi na kindu nene kalite muno ndiwe mbadhi ya John Kisienzio mbadhi ya bena madam ngewe inatene peace molu ni sa na ini yange ingi wow but the main ones no maybe Wilberforce ila umbea ni role model wako ni watu ya awadhi na bakwina akakuya ina kana ndoka ine okay metuki no wetu naambiye kukwatania ni nake kwa you for now no nazi nini mtu ayo wadi
Okay. Na tui correct. I'm correct. Wow. That's amazing. Ela ukwina kana ela o record not to record ela wina niki kana wina wenda tenyando kana thaithanga I kana kuna biasala. No, those are three different things. Na sia maana kwa manati muthiazi wa Alex Kasuki TV akaenda manyai. Yo wina umandai kuvuma kana umanda mbesa kana withaitha ngai. Kila ndo nakwaza kuvuma niko sio muno. Na ningi utezeka newe wina wine okay. Ndangu ingi makwati mazisi yako. Kwa huku maneka niko sio muno. Okay. Na ngamaneka nigo moyo na kwanza izi nyimbo ya nesa ngaende yo maneko geli ya wingine mama na nigo moyo ni kwithia ni the what a platform ya every of my song whether ni communista ngoni siando minister ngoni siando ingi na kitumi kinene chako cha ina baby nda ni campus no na youth mayamu na ukethia mayuthi maingi ona makanisani mayo trustiwa kana mayo kuaminika ukethia woneka wathi kwino vandu andu mona ta watu awabu ni toilet to them kana kwa watu awabu ni no tupesa tula maybe onengwe na sindo mbingi na yuni ni enda kwine ni kana none youth kana mwana youth mwenzao no akuengai no hethe na ngai no ine wathi ukendezia mpaka ase na makasunga na maitana nundu wathi uzavia purposes mbingi kwigwa moyo na inde we minister ngoni ya mundu. Wow. Kwa wina uthukome ngai kiuni chechande sindu ile ngio nake ngai yaza no kutwongelela mbeza cioka no sawa ngajwa kwa sinasi ati waina uthukoma ngai ketha ndisa kwita kuma makowe ni ukipawine na nengi no nisine waiva tikiti kana niwe kiangale mauta na ni watia uya waku so bengala mayibo ngala mesu ni wona hata kana andola masia kwe atabanya ndam sorry to say kwe atabanya masia ati nundu uthukoma ngai wele kwina kuoma na kanisani what is your take about it? Yuta mutabanya ena akili tesu tiosio nundu onake twabana appreciate wana kindu no usio okay po kindu kithuku yuta maybe kindu kila kitha ainine kana watavaniani angi nundu mwini no mutabanya okay cha kwiki angone kanai nenda na thi bandu bana ninengwe pesa cia nonduna nona na no thi bandu oyasio nengwe ngilie 10 ukathio kanengwe ngili 10 withi bangi wileo matabia wenda cianata na wabikabu ngina mundu aikwathima mpaka na ngali okay kwa hiyo kwitha ne live motive ya niendete kana nundu wa imbesa yes yuke kabate imbesa no nduthi ene bone bongo da to thesie actually bongo da to thesie wa ketha ko imbesa kana ketha ndon ketha ngakwita ba out na mbesa wine no okay no okay na minti siako na hizo kana minti siako because this sinduni siapenia ini zindo siethia wa uketo bandu kaine no thiwa ngainda kwa thime no kethio na ukekangu lakini no ningiona mtabanya mwini mamu appreciate na kindu o kindu kila kimwani pe maana maneno okay pe maana maneno wow tuzo angaliko ni maundo ni maku nenda kutongetina ba ku role model we wakene mo kana mundu la usukutethea cia osiasi we wakene wiba nizi no bede na role model na mentor nizi role model ni mundu we umusiasia eba okaze wenda katwika take we kaleta ke maybe we no take kana tunge mbadi take sinu mbingi you kwa role model po andu okay role model ula mentor waku ni wani role model wakuna ni mentor waku we wakene mo we are mentor kwa mwini undu inye ni eleto ni no mukoso wathi we nake no out there ku twa studio na yo guide maybe bena mistakes we ka studio na yo guide okay kana ikuya kwa ina wathi type yen no se kuya alama me ukunda benga kuyangime ukuna alingala kana wathi wo bukatikati you know wathi akakuya matuko awenda wathi ukunwe design yenu unaona
kwa hiyo zini wewe ya wa mentor. Okay. Yeah. Na mweko so mbadi na not even mbadi sisi yokona the social life kana ondu we kalame kalelo yaku na waku ye baje bakinela ba bakinela ba yeah na simbi ko sini kulingana ko sini we wa mentor. Okay. Ela ukwina kanela u record wina message ya kwibikie au nondo kwesiana nini kwi muika na kwi andu angi ako ela wina muno wina message ya kwibikie muika wiba kana ngulubu wiba nyini na message ya kwibikie mundu wonde eneta kana kala kaminoma na Yesu good miaka 12 kudimbe mpaka kibetike kopyo nicho kichumi wenda awine wadhi muimiku wadhi machua okay wewe kiwe ni pastor no kwanza babe kimbo nede yona kamwana ile no ene babe kimbo tia wewe ni pastor sasa ila wane ngoma kiwine wewe wewe malo kanu ni wezi kuwa na ndatetheka kwa unye nini ya kila mundu wina message bike kila mundu lakini bo wengine ingi ukolo kino wadi ukaithia uno target ite ta youth unaona kana ukaja uni utarget ite and element otwana love song wow ndise ndise kana last year but one bebe na kone to thina mbewa mheshimiwa Kibutha Kibwana ondo suwa wo siata kana wewe yata kwina mbewa governor maybe nda kuyambe kwanza ndayambe wewe yata kana afile yata ni uzi mundu ningi ndai mo kwigwa mo yata mundu yano ne wo moyo kono governor embe wa kwana ndona nzisio neza keria ina ndona anako kuna moko thina kuna moko na naje ndi nguma na ngatho no siangai okay lakini ja appreciate mbako na mafans no ni yangiwa mainda bia no itambie sione nini it's a very good wow Musiaisi wa Alex Kasuki TV omonde na gwadu na mundu we kitumi wita akim Muema all the way from Makueni na tina gwadu live Facebook neona ndume undabia 1 2 3 ba mundu wita wa Nicholas Matata wa Musawa ya sema msalimie sana huyu msanii ni wa Kenya ni mundu wa Nicholas Matata ni beshte wa kwa George Ndezia that's wonderful Nicholas Matata kasi very busy listening something hope not nothing thank you Nicholas nini sinu na share munongeto wa okay yeah tuni nasoma musese wa Alex Kasuki TV ni kuya kanatu live Facebook katika account ya Alex Kasuki kwa whether ni wabika ba make sure ni wa share make sure ni wa like na make sure ni wa comment ne kana tumane kana mutu ne na kana ne muna twithukisia palamui ndolonga ne kana extreme spa and salon ni company wa sobya wanzwi na hombe kana na wanake utanikire makoni munene muno wita wa JB apartment mwilingilo we kanisa ya Deliverance Church Kitengela wenda ukunia akana wenda upikila ndo awe makunia simu kwithela nambane noti monza imwekenda 5 kenda 5 nini producer akono kuandika bandi screen ni nekenda ukabigenda kwitha we utaanza kumesoma kilebi nda wa mienda kundu kathibasa tuzo angaliko ni akim tutatu inena maundu makona nitie mutwano family vitu kama hizo kwa nukathibasa yes akim ni watu tabia music although nami ngaliko ni ya wathi muno andu maikaboeke akim ni utwanite akim nditwanite na ningi to gutwa niwe sema kulyo asi muende ro kulyo muno makulyo asi muibata muno na beze ngiri kula gwati na girlfriend wazungia yu akim inde na girlfriend wewe kama ana kaseo kuidote na girlfriend tie kumaanisha ni kama ana kaseo mundu no manai ibinda yini enda kwika 1 2 3 mitalatala ya maisha kanoke the no mangi yo kele endebo ulo kwenda maybe ndu muona lakini o mituki ngwido no wow ko ndo manda kano manda ndio man wow okay twabika kangolini no wathi weba wako ini after kangoli tondu I think kangoli is my favorite nitawonese nitachokitumi yeah ni wathi weba wako ini pena but ingisi oku album ni sio kangoli pe ongewe twa kube naku okay ongewe twa noka ngotha ithe yeah okay we need an album siana no album yambe ni kite mbati
itano no muti wa kikamba. Kwa kikamba no inya. Ndo tubakuwe kuminukelelia. Social media platforms ya kuita watu. Social media platforms on the Facebook, Instagram, Twitter, na balabangine ba. Yeah, I think the main Konde ni itawa akim Muema. AKIM Muema. Okay. Yeah. Okay. Na kama mtu enda kukunia simu aenda kuneni. Kana aenda kumanda. Wenda umanda namba yako hii everywhere. Lakini baila main ni 0707 044 880. Ine si producer ituno kutuandikia bandi nekenda tuikolwe. Niwe sina wete mundu akapetukwa. Aketha ni watana muno ni kila tuende so akenda amina akapetukwa. Ndino wa miaka 5 weyonela ba Akim. In the next 5 years. Nyeni wizino ni plan. Ndo pona mipango ela ni nayo. Na kila yungu boya kila kinini pyo. Ngai establish ni dono tu mende iba ya kama. Kana ni good yeah. I establish mipango I establish in the next 5 years. Niona in the music administration kana wadhini. Kana ndio na ni dhani kiwango kila ni hiyo. Uzawe kiwango kingi. You are meant to be wadhi wa inyewe utawa kiwango kingi. Uketha kiwango ni kingi yu. Yes. Ni kwa tini kulia mwiso na ya mutia. Ekawini katikati wa waki wa ndi wa katikati wa waki wa ndi ya Kenya. Weka hata. Nyini mwalimu. Okay. Ni nzomethasia secondary. Nzomethasia masomo eli. Zimwe itawa physics na ingi chemistry. We, azutia ume. Ndola masomethasia physics na masabu na chemistry yu. Ni wamaziwa ni nandwa nne. Ku ni mutambo wa muno actually. Two international subjects. Anyway, kwa kando na wini no sometasia. And balance ya wini na kusomethia hata. Kwina newe zini kingote esa kunya. Lakini you no kona we affect wini. Ya no wanda. Now withdraw. Ukamba kwina. Lakini nundu ukwina na kwene kwenda mbesa. Na sa ilote namba uti namba omanike kona acho. Ukethia whether ni YouTube kanosi bilengi ni chambe yoko ibo mbesa siekaba. No wambo thukuma. Nundu kwina ini amu no na ukethia wendo likawini ne pio na maisha make mena thina. Ukethia endo utinda kunite to launch ni kanosi ni wasa kutina mbesa. Okay. No ithia tiba sio ku mundu no mando wia wini woka kuona wae na wako ibonesa no utio wia kunye no ni balance yo wini na wia ukethia ni nama mundu ngwika niwezekela wendesi. Yeah. Okay. Kwa nuenda skulu na la kwino kathikuina kusakudia. Baimbiso na ngwa. Tondo kutwika ela wabu ya ile sawale umwe moyo ngwa. Kana kaola kilo ni mwaki. Wow. Wenda kutabia mafani mako hata. Mafani mako no ni matabie ni mubea kufika bu. Pengine no mai ngunia simu wangi Facebook maka comment. Ndiase ni mubea mwingi pyo na ngayende no mwadima na mwimbo ya na subscribe YouTube channel ya kwa jita wao isito yako Akim Muema. Subscribe mushare na comment na ngaye mwadima pyo. Amen. Okay. Musesia wa Alex Kasuki TV tuina Akim Muema ni wa mundi na niwewe jani yake ndana alese maundu maingi alese maundu manini ndo mnawa mabinda makoka katika Alex Kasuki TV maina athela ko ebinda nebi ingine kwithayo ka tutabie abikiti ba ende yara na maundu ala to kana tutana kulia tuketha tuyebo kumakulia ko toimino kileleni kana Extreme Spa and Salon ni company wanzwi na wanake otonikite mako ni wa JB Apartment mwelingelo wa kanisa ya Deliverance Church Kitengela wenda kumapikila na
kwenda kupikila ndwa uma kuna azimu kusila namba na noti monza imwe kenda 583 kenda 5 na no kwata utethio ulao kwenda akim ndato cia kuzia mwiso kwi mafans maku na cia ma Alex Kasuki TV to imino kelelia kila ndo kwa zeni thank you so much na tondu mwewe tu extreme spa and what salon spa salon and hizo baba shop. Good. Yeah. So no mukadima the manager and the shop at large na muyadhimwa piu. Yeah. Wow, thank you very much. Nginamwe na ulaungi nitukwitha tuikwetea andu aingi na andu meki wathukanio kondo wakwelia channel cha Alex Kasuki TV na endi ndanola nikana ndokolane ku subscribe channel kitu cha Alex Kasuki TV pa ya YouTube ndokolane ku like na ku share na ku comment na kenda tukapikie na kuyana kwa bamwe na pia ethani pe musanii yo kwenda kana be mundu kwenda tukwetea katika Alex Kasuki TV make sure ni waandika katika comment section na kenda kapikie na ukwetewe ngakwetewe pano na kenda kuza kwithia maundu ne maila na kila wenda akulia ni wakulia kwa ngine mwenolongi ithe waine bindeseo